Baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakihudhuria mikutano ya BBI wamewakaribisha wenzao kutoka mrengo ambao walibadili nia na kukubali kushiriki mikutano ijayo, wakianza na ule wa Tononoka huko Mombasa. Wakiongozwa na Junet Mohamed, viongozi hao waliwakaribisha kuhudhuria mkutano huo wa siku ya Jumamosi. Mirindimu ya BBI ikiendelea kushuhudiwa nchini, Jumamosi hii barabara zote zikielekea pwani ambapo mkutano wa tatu utafanyika mjini Mombasa. Viongozi ambao wamekuwa wakiwakosoa wenzao waliokuwa na misimamo tofauti, kando na kuwakaribisha mezani, wamewataka kuwa na nidhamu. Kuje kwa njia ya adabu na mkuje kwa njia ambayo inayofaa kiongozi akuje katika sherehe. Unavyojua vile walivyotufanyia huko Bomas of Kenya. Kule tukienda Mombasa hatuendi kuongea, tunaenda kule kusikiza maoni ya watu wa kule Mombao wa pwani. Kwa hivyo ni vizuri tuwapatie watu wa Mombasa nafasi ili wasikike na hoja zao zisikike. Tunataka tuombe IG na waziri Matiangi, hiyo mkutano waweke usalama sawa sawa, maana kule mtu anataka kuharibu hatuwezi kubali. Viongozi hao wakiwakejeli wenzao waliokuwa wanalalama kwa fedha za umma zilikuwa zinatumika kueneza siasa za mwaka 2022 na kufichwa kama BBI. We know they are coming in good faith. It's only they have realized that is where Kenya is headed, and they have realized that they are completely irrelevant. So we're telling them to shed off those lenses of myopia of 2022. 2022 will come, it will go. But beyond that, what kind of country will you live? That is what BBI is about. Ni hapo jana tu ambapo wanasiasa waliokuwa wakikosoa mchakato huu na wandani wa naibu rais William Ruto walitangaza azma yao kuwa wako ndani ya safari za BBI. We shall soon announce the calendar of complementary rallies to reinforce those already published. We will participate and where necessary take charge of these public rallies. Na kwa kile ambacho kitakuwa pigo kwa wafanyikazi wa serikali kama waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i, waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa na wengine ambao wamekuwa wakihudhuria mikutano ya BBI, ni agizo la Rais Kenyatta kwa viongozi wote wa serikali wakome kuhudhuria mikutano yoyote ya kisiasa, badala yake wahakikishe miradi ya serikali inakamilishwa. Chemutai Goendu, Ninga ya Citizen.